Ninaitwa Lydia Devi ama Lydia wa Lydia Devi. Lakini ninajiita Lydia Devi. Mimi ni mzungu wa Kenya. Mzungu mweusi. Lakini kwa biashara najiita wa Daudi. Najivunia hilo jina kwa sababu my dad anaitwa David but najiita wa Daudi. Yule Daudi wa Biblia. Mimi ni mama wa watoto wanne. Wasichana wawili, wa boys wawili. Wasichana ndio wakubwa. First born anaenda kutani 30. The younger is 18. Na niko na wajukuu wawili, 7 years, 3 years. Wa wasichana wote wawili. I am a widow for the last 14 good years. Niliachwa msichana mkubwa akiwa class 7. The younger alikuwa 3 years. But nashukuru Mungu sababu nimekuwa, unajua sisi uongea watu wanasema tunadanganya. Mimi nimekuwa na virusi vya ukimwi kutoka the year. Nilijijua the year 2005. Sasa sijui nilipata lini. But nilijua 2005 nikiwa na mimba ya huyu. Ya huyu ako 18 years saizi na he's a boy. Hebu fikiria mama ukizaa mtoto na hauja nyonyesha huyo mtoto, unakaa ni kama umekufa, si ndio? Unapatia mtoto maziwa ya nani? Maziwa ya mkebe. Na hiyo maziwa ni expensive. Wamama mjishukuru kwa sababu muna maziwa mengi. Imagine mtoto anakunywa maziwa ya nani? Mkebe ni 1350 anakunywa for 2 days. Si uko na maziwa mengi sana? Inauma saa zile haujanyonyesha mtoto. Juu ya wakati tulikuwa tunaambiwa, mama unanyonyesha mtoto ama unampea maziwa ya nani? Nilizalia pumwani. Nikasema sinyonyeshi. Nasa akakimbia, kaleta vamos, maji moto na maji ingine baridi. Akanionyesha kuchanganya maziwa. Lakini nashukuru Mungu huyo mtoto hakunyonya. Saizi ni kijana na ako 18 years. Unajua inauma sana mama kutonyonyesha mtoto? Si inauma, unakaa ni kama umezikwa. Ni kama ulizaa na ukaacha mtoto na ukazikwa. But nashukuru Mungu, ni kijana ako na nguvu, kijana huku upstairs ako sawa, hana virusi vya ukimwi. Nashukuru Mungu. Nilikuwa najiuliza sasa nikianza kumeza madawa na mtoto wangu ameza madawa, akiniuliza swali nitamjibu alitoa wapi virusi. Unajua hiyo ni ngumu. Ni ngumu sana kujibu mtoto juu kuna wengi wanauliza unashindwa na kumjibu. Nashukuru Mungu nimetumia ARVs for the last 19 good years. But zilinifanya maneno. Nilitanu mwili nikakaa kama hii sweta. Unaona hii sweta? Imagine tukipitana na wewe hivi unageuka. Unaangalia ni nani huyo nimeona. Watu wanasingevaa nguo ya mikono fupi hivi. Sababu nilikuwa nimejikwara kila mahali nakaa kama crocodile. Ama yule chura wa shamba. Si mnamjua? Lakini nashukuru Mungu. Niliingia AG the year 2020 mwezi wa pili tarehe 7. Ilikuwa saa 5 asubuhi. Pale kuna hoteli inaitwa Hot Dishes. Nilipata Madam Charity pale, kanibaia chai, akanirejesta. Hata kama nimekuwa nikienda kama kinyonga, unajua kuna wale wanapaa, kama huyu unaona anafly, huyu ni kupaa anapaa. Mimi nimekuwa nikitambaa pole pole, lakini nashukuru Mungu hata nikitambaa, najua nitafikia lengo lile ninalohitaji, na Mungu ataendelea kunibariki. Saizi mimi nimetumia hiyo e-product, AG-Sera, kwa hiyo miaka, na ninashukuru Mungu, sababu ngozi yangu imerudi. Nikikwambia niko na virusi unaweza amini? Ngozi yangu imerudi, afya yangu imerudi, nashukuru Mungu. Kwa hivyo ukiwa na virusi, wacha kujificha, watu wengi wamejitokeza juu yangu. Mimi sifichi, sifichi ati nina virusi. Hata bwana yangu alikufa, alikataa kunywa dawa,
aliuawa na TB. Virusi haviui. Usidanganywe na mtu ati ukimwi inaua, ukimwi hauui. Ni magonjwa madogo madogo, magonjwa sugu kama TB, pneumonia, hizo ndizo zinaua mtu. Afadhali ugonjeke virusi kuliko kugonjeka kansa ama ugonjwa wa sukari. Sababu unaweza kucontrol virusi. Unaziambia kama ni kulala, tulale. Sawa? Na ukizipa ruhusa, zitakupeleka mbio mamangu. Mimi nashukuru Mungu na furahia Mungu sababu saa hizi ningekuwa futi sita chini. Sababu wakati nilizika bwana yangu 209, hata mimi nilikuwa naona ni kama naenda kesho. Lakini wakati nilimpeleka mocha niliambia Mungu, kumbuka niko na kazi ya kufanya. Hawa ni watoto, usikubali niwaache yatima. Mungu nisaidie nilee hawa watoto nione wachukua vitukuu mpaka vilembo na vilembekeza. Niliambia Mungu kama nyanya yangu mwenye nimeitwa jina lake alikufa na miaka 131, hata mimi nitakufa na hiyo miaka. Na sitaanuliwa na sitaanikwa. Sasa baba yangu naye amekuwa mgonjwa. Alikuwa natapika damu sababu ya ulcers zilikuwa zimemkula. Tapika damu akienda choo ni damu. Ametumia hii dawa kwa miezi 6. Baba ako na 84 years. Saa hizi ukimuona alikuwa alikuja akiwa na mkwaju hivi kwangu alikaa miezi 6. Ulikuwa unamshika hivi hangepita hata kamtaro hivi. Alikuwa na 43 kgs. Sizo ni kgs za mtoto. Hizo ni kilo za mtoto, lakini nashukuru Mungu wakati alikuwa narudi nyumbani, alikuwa na 53 kgs. Hata wakati alifika kule, aliwekwa na pikipiki pale kwa barabara, sweetheart wake hakuwa anamtambua. Alikuwa anafagia nje, yaani mamangu, sweetheart wake. Hakuwa anamtambua, alikuwa anajiuliza, hey, na ule mzee na amebeba kamzigo, ni wa wapi? Anafagia tu akiangalia. Imagine alikuja akasukuma geta akaingia, akamuuliza, "Haya, ni wewe? Kwani ulikuwa unakula nini?" Mave akanipigia simu akaniuliza, "Kwani ulikuwa unapatia baba yako nini?" Mwambie ndio huyo. Mwambie akwambia alikuwa anakula nini. Sasa hizi nashukuru Mungu, baba yangu anaweza kwenda kupeleka ng'ombe zake huko, anachunia nyasi, anazipea, anakamua. Last year tungempoteza. Nashukuru Mungu. Asanteni na mbarikiwe. Naomba tumuongezee, unajua? Umesema vizuri vile uko sahi. Uko sawa sawa. Lakini tunafaa tumuongezee booster, si ndio? Hii product umeambiwa inafanya nini? Ofisi ya IG Geverai. Tukipitia kwa Madam Malion amesema tumpatie aendelee na kukunywa na Mungu ambariki asiwahi kosa.